I'm 66. Okay. Kwa nini Marioo? Yeah, sana sana ni Marioo ndio mtu ambaye unamkubali sana. Diamond. Au sio shara tutoto badi pia Ben na iwishi itakuwa poa design kai hapo. Mimi nakufa na ngoma yako. Ngoma ya Dodo imefanyiwa platform na nani? Nazungumzia watu waliofanya mpaka track ikawa Dodo. M6C tunaenjoy kuwa na wewe ndani ya hii bando na tunajienjoy with mambo makubwa yanakuja katika track zako ambazo zinafuata. Anything to share with your fans? Yani chochote ambacho unaweza ukaongea na mashabiki wako wanaokusikiliza.